Ye Baba, ulisema kama umebariki, hakuna awezaye tena kulaani. E Bwana wa mabwana, e na mfalme wa wafalme, e jina lako likatukuzwe mchana tu wa leo, e na likapate na kuinuliwa. E maana umetenda mambo makubwa ya ajabu mno katika maisha yetu, na ndiposa tumewacha vyote na kuingia nyumba hii siku tu ya leo, ikiwa Jumapili ya pili katika mwaka wa 2021. Tumesimama katika nyumba hii, mali ambapo Yakobo alipofika alisema mali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hii nyumba ya Mungu na ni lango la mbinguni. Tumesimama kwa lango hili na tunaamini kwamba lango la mbinguni, mali mambo yote mema inaachia, mali kasa ibilisi zinapata kusambaratishwa, mali ambazo vifungo zote zinapata kukatika, laana sote zinavunjika, na miamba yote inapasuka, na neema yako inatuhifadhi, na tunapata uponyaji wa roho na wa mwili yetu, tukisema wewe ni Ebeneza, kwa ajili ya umbali tu umetuleta. Ewe Simba kabila Yuda, mwenye uweza wote na mamlaka, na ndiposa ndani ya Ufunuo Yohana mlango ni wa tano Jehova, Biblia imeniambia vitabu vikatokea venye mihuri saba ambayo iwasili, na wakasema ni maana atakayeweza kufungua, haingepatikana mtu ambaye angefungua, maana malaika alisema hata bimba duniani hakuna mtu aliyekuwa amefungwa kalia. Mama alisikia habari mbaya ya kwamba hakuna wezaye kufungua, ndipo malaika akamwambia usiogope, maana